Naam, ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, natumai uko mzima buheri wa afya. Shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye Upeo wa TV47. Chini ya dakika 30 nitakuwa na kujuza mengi ambayo yamejiri mchana wa leo. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, na ambaye amekuwa katika meza ya ishara atakuwa anafahamika kama Ann Wairimo, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo. Wakenya wahimizwa kubadili mienendo kudhibiti virusi hatari vya corona, huku watu wengine 14 wakiripotiwa kuambukizwa. Kwa sasa idadi kamili ikifikia 621. Hofu yazidi kushuhudiwa mipakani kutokana na msambao wa corona, madereva wakizidi kuhangaishwa wakati wa usafiri. Wakazi wa Kariobangi waandaa maandamano kufuatia kubomolewa kwa makazi yao. Lakini kwenye Upeo wa TV47, mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, na ambaye atakuwa katika meza ya ishara anafahamika kama Ann Wairimo. Lakini kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti yetu ni www.tv47.co.ke, na pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya, na vile vile kwenye Facebook ni TV47 Kenya. Kumbuka kwenye Upeo wa TV47 tumekuandalia taarifa kemkem kutoka katika kila pembe ya nchi, na tuanze kung'oa nanga katika maeneo tofauti ya nchi. Virusi vya corona vinapoendelea kuongezeka nchini, Wakenya wametakiwa kubadili mienendo yao ya maisha ili kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman, katika kipindi cha saa 24 zilizopita, ametangaza visa 14 vipya vya corona na kufikisha visa 621. Mchamko wa virusi vya corona ukiendelea kusambaa hadi mitaani, katibu mratibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman amedokeza kuwa ni wakati wa Kenya kubadili tabia za namna wanavyoendesha shughuli ili kudhibiti maambukizi zaidi nchini. There are few individuals who are still intent on playing hide and seek by using unofficial routes to move in and out of restricted areas. Few as they are, their actions can be potentially dangerous. I'm therefore appealing to such individuals to stop this behavior if we are to flatten the curve. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, Wakenya 14 wameambukizwa virusi vya corona baada ya sampuli za watu 922 kuchunguzwa. Kufikia sasa Kenya imeripoti visa kwa jumla 621. In the last 24 hours we have tested 922 samples, out of which 14 have tested positive for COVID-19 disease. All 14 cases are Kenyans. This now raises the number of those who have tested positive in the country to 621. Kati ya visa hivyo 14, 9 ni wanaume huku 5 wakiwa wanawake. Kaunti ya Nairobi imeripoti visa 10 huku kaunti ya Machakos ikiripoti kisa chake cha kwanza na kufikisha kaunti 19 zilizoripoti visa vya maambukizi ya corona. 10 of these positive cases are from Nairobi, 3 from Mombasa and 1 from Machakos. Wakenya 237 waliokuwa wakipokea matibabu na waliokuwa wakiwapa usaidizi katika taifa la India wamerejea nchini na wanakaguliwa na maafisa wa afya kabla ya kuelekea nyumbani. 237 Kenyans, together with their family members and caregivers, arrived last evening and were received by staff from the Ministry of Health, who facilitated their clearance. Many of the returnees were accommodated in hotels last evening at government expense while being processed to proceed home for self-quarantine. Nikiripotia TV47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare. Naam, asante sana mwanahabari wetu Joash Onsare kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wakazi wa Kariobangi asubuhi ya leo wameandaa maandamano Ijumaa ya asubuhi ya leo kufunga barabara ya Komarok kufuatia kubomolewa kwa nyumba zao siku ya Jumatatu. Wakazi hao wanasema kuwa hawana mahali pa kuishi kwani hawana hela za kukodi nyumba kwingine. Zablon Masharia anatuarifu.
Hii ndio taswira tunayokumbana nayo katika barabara ya Komarok. Maafisa wa polisi wakijaribu kuwatawanyisha wananchi waliokuwa wakiandamana, wengine wakitumia vitoa machozi, hapa suluhu ikibakia tu mguu niponye. Wananchi hawa wanalalamikia kubomolewa kwa nyumba zao siku ya Jumatatu, hata baada ya serikali kusema kuwa iliwapa ilani ya kuhama. Kulingana na Yvonne Nambia, anasema kuwa hawana mahali pa kwenda, kwani hata hela za kukodi nyumba nyingine hawana. Na tena serikali ifungue barabara, kila mtu aende kwao. Juu wanatupia stress za bure na mtu hata pa kulala hana, cha kukula hana. Ukiniona hivi nguo ndio niko nayo. Ukiniona hivi wanapomoa nyumba, wanataka mtu aende wapi? Na hii ni serikali gani yenye aiangaliwa wananchi wao? Kwa upande mwingine, wafanyi biashara kwenye soko la Korokocho wanalalamikia kufungwa kwa barabara ya kuingia na kutoka kwenye soko hili. Wakati wa ubomozi, serikali ilichimbua mtaro ambao umepitia katikati ya barabara wanaoitumia kusafirisha nafaka zao. Mizigo yetu ilikuja juu wakati hawa walipigiwa watu wa sewage, sisi hatukupigiwa kama soko. Tulipewa watu sewage ndani, tukapewa njia. Jana wakasema hakuna gari itapita hapo sababu walikata hii mitaro. Wakakata pande hii na pande ile. Kwa hivyo ilikuwa ni ya kufukiwa barabara. Tulikuja barabara, tukakatiwa barabara, ikakatwa pande zote mbili. Hakuna gari inaruhusiwa kuingia mizigo na hakuna mizigo inaruhusiwa kuingia kwa soko. Wakati huu virusi vya korona vinaendelea kusambaa katika maeneo mbalimbali, hapa wafanyabiashara wanaonekana kutotii amri ya kukaa mita moja hadi mtu mwingine. Kwa sasa hiki ndicho kilio chao. Kilio cha wafanyabiashara hawa ni kwamba barabara hii iweze kutengenezwa upya, ndiposa vyakula vyao viweze kusafirishwa vizuri katika soko la Korokocho. Zablon Masharia, TV47 kutoka kaunti ya Nairobi. Na idadi ya visa vya korona ikizidi kuongezeka nchini, wasiwasi unaibuka kutokana na visa vinavyoripotiwa kutoka mataifa jirani kupitia mipaka ya Kenya, huku sasa serikali ikilazimika kuchukua hatua zaidi ili kukabili virusi hivyo. Haya yanajiri huku madereva wa magari ya masafa marefu wakilalamikia jinsi wanavyohangaishwa na maafisa wa usalama nchini Uganda. Eli Logova na taarifa kamili. Katika taarifa ya kila siku kuhusu hali ya virusi vya korona nchini, mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth amesema serikali inaendelea kuweka mikakati zaidi ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo, akiwataka watu kuzingatia masharti yaliyowekwa kupunguza msambao wa virusi hivyo katika mipaka na mataifa jirani. But also just to reiterate what the CAS talked about, the porous borders, through the multi-agency teams, we are keeping a very keen eye along our southern border with Tanzania and of course our eastern border with Somalia. And our appeal to the public is that you should also become the public police in case you realize that somebody has come in who has been away, to be able to liaise with the security and health teams to inform them. I know in certain counties, even if you are to leave Nairobi now and go there, in the next 1 or 2 hours, you will be under quarantine because of the people's will. Haya yakijiri, madereva wa matrela na masafa marefu wamegoma mjini Malaba kutokana na kile wametaja kama kuhangaishwa na maafisa wa usalama na wananchi wa taifa jirani la Uganda na kudinda kuingia nchini humo, huku wakieleza jinsi wanateswa na maafisa wa usalama na wananchi kutoka taifa jirani la Uganda. Sisi tunaenda kufungiwa, sisi kama madereva tunaenda fungiwa msituni, mahali hakuna choo, mahali hakuna maji na mahali huwezi kula, hakuna hata hoteli. Ukijaribu kushuka kwa gari unakula rungu kwa mwanajeshi wa Uganda. Ukisimama barabarani hivi kama tuseme umepata pancha ama unataka kubandisha diesel, wataka kujisaidia, wapigwa na wananchi. Sawa? Kwa hivyo pale Uganda sisi tuna matezo zaidi. Sisi madereva wa malori tunapenda kazi sana. Kila mtu anajua. Tunafanya kazi masaa mengi zaidi. Lakini kwa nini sisi tunateswa huko Uganda namna hii? Viongozi wetu wa Kenya na Uganda waungane pamoja, waje pamoja ili watusaidie. Tutatue hii shida yote. Eli Logova, runinga ya TV47,
Nairobi. Naam, kwingineko ni kwamba huku Wizara ya Elimu ikiendelea kuhimiza wanafunzi kusalia nyumbani kufuatia ueneaji wa virusi vya korona, mwalimu mmoja wa shule ya msingi ya Kongamor katika kaunti ndogo ya Teso Kusini, kaunti ya Busia, pamoja na daktari mmoja kutoka eneo la Bukembe katika kaunti ya Bungoma wamekamatwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za kumpachika mimba mwanafunzi mmoja wa darasa la 8 na kujaribu kuavya mimba hiyo. Walezi wa mwanafunzi huyo ambao ni babu na nyanya yake wanasema kuwa alitoweka nyumbani tarehe 26 mwezi wa Aprili kabla ya kupatikana kwa nyanya yake tarehe 4 mwezi huu wa Mei. Tukapata ripoti kwamba iko mtu anapiga simu kwa mtoto yangu mmoja nyumbani, anataka kuongea na yeye. Mimi kama nyanya yake nikasense maybe huyo mtu ndiye alikuwa ameficha huyu mtoto. Nikaambia huyo mtoto yangu, fanya hivi, kuwa free na yeye, alafu record na uachilie hiyo simu. Kweli hata dakika 5 haikuisha tena akapiga simu, wakaongea story yao yote. Wakati kijana lete simu, tukasikiza maongeo yote, tukapata ni mwalimu wa Kongamor Primary School. Baada ya kurejeshwa nyumbani, mwalimu wa mwanafunzi huyo aliendelea kumtafuta kwa njia ya simu na hata wakapanga kurejea kwa hospitali moja katika soko la Bukembe, kaunti ya Bungoma, kuhakikisha kuwa mimba hiyo ilikuwa imetolewa, na hapo wakanaswa na maafisa wa polisi. Polisi wakachukua hatua tarehe 6 asubuhi saa 11 asubuhi, wakaenda. Mimi mtoto alikuwa ameagana na mwalimu tena kukutana huko Kemaiti. Wakati wa polisi walipoenda huko Kemaiti, wakaweka ambush, wakakuta mwalimu akakuja kuchukua mtoto hapo. Sisi hapa nyumbani tu kwa najua hata kama mtoto tena ametoka usiku. Ndipo polisi wakakamata mwalimu huyo, wakauliza mwalimu alikuwa anaenda kufanya nini na mtoto huko. Ndio mwalimu mtoto akasema alikuwa anaenda hospitali. Ikabidi polisi kuenda na mtoto mpaka hospitali na kutoa daktari pia. Daktari pia akakamatwa, akaletwa jana kwa hospitali kwa police station. Aaron Kipkoech, TV47. Na bila shaka mtazamaji, kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047. Iwapo una mchango wowote unaweza kutuma kupitia kwa rafa hiyo, na tovuti yetu ni www.tv47.co.ke. Kwingineko ni kwamba malumbano katika uongozi wa kaunti ya Nairobi yanaendelea kuchukua mkondo mpya, madai yakiibuka kuwa jeshi huenda likatawala Nairobi kupitia kwa kamati ya NMS inayoongozwa na Meja Hussein Badi na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko akionekana kusalia bila lolote. Wiki hii kiongozi wa wengi katika bunge la Senate Kipchumba Murkomen alisuta hatua ya kuongezewa maafisa 6 wa jeshi kusaidia kamati ya kuliongoza jiji la Nairobi, akisema hilo ni kinyume cha sheria, haswa katiba ya mwaka 2010. Senator Sakaja knows that his county has been militarized. It's no longer a civilian government. Nairobi, Mr. Speaker, is a military county. Something that I would never have imagined when we passed the Constitution of Kenya 2010. It's a shock that, Mr. Speaker, active military men who are supposed to operate in barracks and borders of Kenya are running civilian governments, Mr. Speaker. Lakini kulingana na sheria, hili lina maana gani? Katika mahojiano na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. ameeleza kuwa majukumu ya kaunti ya Nairobi yanastahili kuongozwa na aliyechaguliwa na wananchi, wala sio jeshi kulingana na katiba ya Kenya. The attempt to have active military officers doing civilian duties is unknown in the Constitution, is unconstitutional. It's even worse because those functions can actually be performed by the private sector. If the government wanted to outsource people, it would pick from the private sector. So the people who are in the private sector are of course being discriminated by government. But what is worse is that we must insist that when the governor of Nairobi transferred the functions of Nairobi to national government, he did not grant them a blank check. Kuhusu gavana wa Nairobi kutoa baadhi ya majukumu yake, Mutula anasema japo hilo lilitendeka, gavana Sonko hakuelewa madhumuni ya serikali kuu kwa mkataba mzima. Where he says he didn't understand
It's not that he didn't understand the text. He didn't understand the intention. The intention was not just to transfer 4 functions. The intention was to transfer 4, cripple the rest, and cripple anything else that has been left behind. That I think is where he's coming from. Aidha, Mutula anasema kuwa ili wananchi wa Nairobi wafaidi kutokana na mchakato mzima, ni lazima pawepo na makubaliano baina ya bunge la kaunti ya Nairobi, serikali kuu na kamati ya NMS. Forward other than the president, NMS, the county assembly and county government sitting down to agree. We have transferred 4 functions, and these 4 functions will be funded under the transfer of deed through 2 methods: the county revenue fund and the national government. How much is the national government putting in and how much is the county assembly putting in? Kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi, Charles Thuo, amepinga madai ya kaunti ya Nairobi kuongozwa na jeshi, akisema serikali kuu kupitia NMS ina nia njema kwa wakazi wa Nairobi. He needs to ensure service delivery, and they agreed with the governor there was transfer of functions which was given to NMS. NMS is a new body. It was not there before. So I think they're just pulling resources from all over, because most of the staff in NMS have come from the county governments, others have come from the national government. The military people here are not even 1% of the staff. It's just people who are trying to politicize this and fight the deed. Huku malumbano yakiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Nairobi, swali kuu ni je, iwapo mwananchi anapokea mahitaji ya msingi? Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi. Na asante sana mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku kwa taarifa hiyo. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047. Tuma rafa na bila shaka hapa studioni nitakuwa nasoma zile ujumbe ambazo zitakuwa zinaingia. Labda kupitia ujumbe 2 tu hapa. David Okeyo Ochieng Babatabi nikiwa Soweto Kayole, natazama TV47 ni nzuri na serikali inafaa kuheshimu raia wadogo na wakubwa. Mwingine anasema Ngugi Mechanic nikiwa Ruai, nafuatilia habari za Upeo wa TV47 kwani ni mambo yote. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti yetu pale kwenye tovuti yetu ni www.tv47.co.ke. Kwa mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya na vile vile Facebook. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke. Mount Kenya University takes pride in being an academic giant with some of the best infrastructure, imparting knowledge to the best brains in the country and the region. Our members of faculty are keen to deliver market-driven programs in science and humanities with a keen focus on linkages with relevant organizations. We admit both self-sponsored and government-sponsored students under the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Join us today and train with the best to become the best. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Naam, safi kabisa mpenzi mtazamaji, tuzidi kusonga mbele. Jenerali Samson Jeffo Mwathethe ambaye amekuwa mkuu wa majeshi kwa miaka 5 hii leo amempokeza rasmi Jenerali Robert Kibochi mamlaka katika hafla ya kipekee yenye mbwembwe na taadhima za kijeshi. Kibochi amehakiki kufuata nyayo za Mwathethe kulinda mipaka ya taifa. Risasi 17 zafiatuliwa hewani kumpa heshima Samson Mwathethe anapostaafu na Jenerali Robert Kibochi kutwaa uongozi wa kuliongoza jeshi la Kenya. I was young and like it said those days, join the Navy and see the world. And life in the Navy kindled me flames of service
to the nation. Your concern for the welfare of KDF personnel will continue to inspire us all to work harder. Sherehe hii iliadhimishwa katika makao makuu ya ulinzi jijini Nairobi na kuhudhuriwa na viongozi wakuu serikalini wakiwemo waziri wa ulinzi Monica Juma na mwenzake wa wizara ya mambo ya kigeni Rachel Omamo. In one instance, a commander observed, "I have learned a lot from you, sir, especially in what you do not say. But a standing tribute of this great general has to do with the depth of his wisdom and what I term the human touch, reaching out to a person because they are a person." Awali aliwaaga maafisa wa jeshi la kitaifa, ikikumbukwa kuwa mwanzo wa wiki alipewa heshima za mwisho na wenzao wa maji na hewani. Over the last 5 years, we have continued to build high standards of professionalism and discipline to become one of the most efficient, modern and patriotic military forces in the world. Katika huduma yake ya mwisho kama mkuu wa wanajeshi, Jenerali Samson Mwathethe amezindua kitabu War for Peace kinachonuia kusaidia jinsi ya kupigana na ugaidi unaotekelezwa na makundi kama ya Al-Shabaab. This chapter underscores the need for synergy within the sub-region in tackling common threats and other emerging threats. Baadhi ya majenerali wa awali ni Bernard Penfold, Joseph Ndolo, Jackson Mulinge, Muhammad Mohamed, Daudi Tonje, Joseph Kibwana, Jeremia Kianga na Julius Karangi Waweru. Kwa jumla, Jenerali Mwathethe amehudumu kwa miaka 42 huku Jenerali mpya Robert Kibochi akitarajiwa kufuata nyayo zake. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Linda Alela. Naam, tukiachana hayo, tukivuka katika masuala ya siasa, ni kwamba mvutano kuhusu kuchaguliwa kwa seneta Ledama Olekina kama mwenyekiti wa kamati ya uhasibu na uwekezaji katika bunge la seneti bado ungali unazua hali ya sintofahamu. Seneta Elgeyo Marakwet ambaye pia ni kiongozi wa wengi katika bunge la seneti sasa amemtaka spika wa bunge hilo kufanyia marekebisho kanuni za bunge nambari 220. Aidha, Kipchumba Murkomen ameonekana kuisuta chama cha ODM. Baada ya kuanza kwa mchakato wa kubanduliwa kwa seneta wa Narok Ledama Olekina kama mwenyekiti wa kamati ya uhasibu katika bunge la seneti, seneta Kipchumba Murkomen sasa amemtaka spika wa bunge hilo Ken Lusaka kufanyia marekebisho kanuni ya bunge nambari 220. Kulingana na sheria hiyo, mwenyekiti wa kamati ya bunge la seneti kuhusu uhasibu anafaa kutoka kwenye chama cha pili kilicho na ufuasi mkubwa au muungano wa vyama katika bunge la seneti. Kufuatia barua iliyotumwa na wakili James Orengo kwa spika wa bunge hilo ya kutaka kubanduliwa kwa Olekina, Murkomen ameonekana kusuta chama cha ODM katika mtandao wake wa Twitter. Hii ikionekana kuzuka kwa ubabe wa kisiasa katika bunge hilo. Kulingana na barua ambayo seneta Kipchumba Murkomen alimwandikia spika wa bunge hilo, alidokeza kuwa ni maoni yao kuwa uongozi wa kamati ya uhasibu katika bunge la seneti unafaa kuachiwa maseneta pamoja na wanachama wa kamati hiyo ambao wameteuliwa kulingana na uwezo wa chama. Katika makubaliano ndani ya chama cha ODM, baada ya kuondoka kwa seneta Moses Kajwang', Sam Ongeri alifaa kumrithi. Hivyo basi, seneta Ledama Olekina alikiuka makubaliano ya chama. Kubanduliwa kwa seneta Ledama Olekina kutakamilika baada ya ombi la James Orengo kumfikia naibu mwenyekiti wa kamati ya uhasibu, seneta Kimani Wamatangi. Hili sasa likionekana kuzua vita vingine vya kisiasa ndani ya chama cha ODM. Paul Kirobi, runinga ya TV47. Na tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba kero la mafuriko likiendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Katika kaunti ya Tana River, watu zaidi ya 17,000 wamebaki bila makao, mashamba ya ekari zaidi ya 11,000 yakisombwa na maji, huku mimea ikiharibika baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Waasiriwa wa mafuriko hayo wamepiga kambi katika maeneo Tana kaskazini ili kuepuka madhara yanayoambatana na mafuriko. Hivi ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Tana River, maji ya mafuriko yakionekana kujaa pomoni kwenye majumba ya watu. Barabara nazo zinaonekana kujaa maji, hivyo kuwa vigumu kupitika haswa kwa wasafiri.
Wengi wamebaki bila makao na kutafuta makazi kwenye kambi 23 zilizopo kwenye kaunti hiyo, 14 zikiwa kwenye maeneo ya Mororo, Sala na Madogo. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alizuru eneo hilo na kusema kuwa watu 194 wameaga dunia kutokana na mafuriko nchini. The flood situation is likely to worsen, particularly in the counties of Garissa and Tana River, because all our dams are full. Eugene amezitaka serikali za kaunti kuwahamisha wahasiriwa wa mafuriko ili kuepuka madhara zaidi. Ni jukumu letu kama serikali kwanza kulinda maisha, pili mali ya wananchi wa Kenya. So wale wote ambao hawajahama ama bado wanajikokota, tuwataka tuwahamishe ili tusipoteze maisha tena. Kando na hayo, Eugene amedokeza kuwa msaada wa vyakula utaendelea kutolewa kwa waasiriwa, huku akisisitiza serikali inajitahidi ili kuhakikisha wananchi wapo salama. The president has said no resource should be spared. So NDMA, zile boat, KWS konazo, tuataka Red Cross, zile boats ziwe availed to the rescue team, tuhakikishe wale hawajahamishwa wawekwe kwa boat, wahamishwe ili wafike pahala salama, tuweze kuwaletea chakula, tuwape maji. Haya yanajiri wakati ambapo maeneo mbalimbali kama Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet yamekuwa yakiathirika pakubwa na mvua kubwa inayotarajiwa kuendelea. Lydia Gashomo, TV47. Na asante sana mwanahabari wetu Lydia Gashomo kwa taarifa hiyo. Tukisalia katika masuala ya mafuriko, tukivuka hadi katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, ni kwamba watu 57,000 wameathirika na mafuriko magharibi mwa Kenya. Mimea ekari 3,000 ikiwemo miwa na mahindi imesombwa na maji, huku zaidi ya kilomita 700 ikiharibiwa. Hii ni kwa mujibu wa takwimu iliyotolewa na afisi ya mshirikishi wa magharibi ya Kenya. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Mulindi Keri, katika kaunti ya Busia na Bungoma ndizo zilizoathirika zaidi na mafuriko mwaka huu. Makazi ya watu kutamalaki maji na mimea kuosha ndiyo taswira unakutana nayo unapozuru magharibi ya Kenya. Hii ikiwa ni athari ya mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa. Mshirikishi wa ukanda wa magharibi ya Kenya Ann Ngetich anaeleza kuwa familia 9619 zimeathirika, ikiwa ni sawa na watu 57,701. We have lost 7, a total of 7 in the region. In Bungoma we have lost 5 people, and in Busia 2 people have lost their lives in Budalangi. The number of people that have been affected in this region totals 57,701. That is translated to, actually it is 9,619 households, which translates to the figure 57,701. Those are the families that have been affected, not necessarily displaced. Baadhi ya shule na taasisi za matibabu hazijasazwa na mawimbi makali ya mafuriko hayo, huku eneo hili likikodolea macho baa la njaa baada ya mimea ekari 3,306 kuharibiwa na mafuriko. Some houses have been washed away. Some toilets have been washed away, particularly in some schools. One learning institution in Busia has also been affected. And a total of 3 health centers have also been affected across, in the whole region, but it's in Busia again. We are also monitoring the property of our people, livestock and crops. We are taking stock of those that have been washed away, those that have been damaged. And so far, 3,306 acres of crops have been washed away. Haya yakijiri, muungano wa kudhibiti matumizi ya tobacco nchini Kenya, Tobacco Control Alliance, kupitia mwenyekiti wake Joel Gitali, imekumbatia hatua ya serikali ya Kenya kujiweka katika nafasi ya 59 ulimwenguni katika kudhibiti bidhaa ghushi za tobacco nchini kwa kutia saini mkataba huo wa ulimwengu. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana,
kwa sababu nchi hii inajulikana kuwa mstari wa mbele katika kudhibiti matumizi ya tumbako, katika kupigana na matatizo ambayo yanaletwa na tumbako. Kwa hivyo ni watu ambao tunajivunia kuwa mstari wa mbele kwa masuala kama hayo, na ni jambo la busara sana kwa serikali yetu. Japo tumefanya kama tumechelewa kidogo, lakini ni vyema tumefanya hivyo. Gitali hata hivyo amepuuzilia mbali dhana kuwa matumizi ya tobako yanazuia maambukizi na makali ya korona, akishikilia kuwa ni hatari kwa maisha ya binadamu. Na kila Mkenya aelewe ya kwamba tumbako inafanya makali ya korona kuwa zaidi ya jinsi yangekuwa pasipo kuwepo na uvutaji wa sigara na matumizi ya tumbako. Mulindi Kerry, TV47, Kakamega. Bila shaka mtazamaji, nilikuwa najaribu kuangalia hizi arafa ambazo zinaendelea kumiminika hapa kwenye kiwambo changu. Kumbuka nambari yetu ya arafa ni 2207, lakini kabla hatujaelekea katika mapumziko mafupi, wacha nisome arafa 2-3 hapa. Mimi naitwa Enois mwana wa Ombogo, na watazama vizuri sana nikiwa maeneo ya Homa Bay. Mwingine anasema ni TV47 Joel Kipule kutoka Narok, na watazama TV47 ni mambo yote. Na mwingine hapa kusoma arafa ya mwisho, TV47 the home of untold stories, ni Simon Ole Soyente kutoka Narok, kwani watu hawana utu rehemu duni. Aje malizia hiyo sentensi yake. Lakini kwa sasa mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuwa tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke, endelea kutazama Upeo wa TV47. Sospitason, tumefutwa wote. Yawa, pia wewe? Tumeachiliwa. Si pia wewe unaweza anzisha biashara yako? Na hii economy venye iko tough sana. But not too tough for Mwananchi Credit. Tutafanya aje? Si niko na 5 good cars. We can get a quick logbook loan approved within 6 hours. Nataka kuanzisha salon na spa. Hii haitatosa. Si tuko na title deeds pay. We can still get more money using them. Get a quick approval within 6 hours using your logbook or title deed. Do not get stuck. Call Mwananchi Credit today. Si nilikuambia. You are a big smart joke. Mwananchi Credit. Investor in people. The coronavirus is spreading rapidly across the world, and currently there is no cure or vaccine against it. It spreads through tiny droplets when infected people speak, cough, or sneeze. These droplets can land on surfaces to be picked up by hands and are impossible to see with the naked eye. But just because you can't see them doesn't mean that they are not there. And you may get infected if you touch your face, nose, mouth, or eyes. To help stop the spread of the virus, we all need to do the 5. 1. Follow these steps to wash your hands frequently with soap and water for at least 40 seconds. 2. Cover your mouth with your bent elbow whenever you cough or sneeze. 3. Avoid touching your face. 4. Avoid crowded places. Keep a safe distance from other people. 5. Stay home if you can, especially if you have any of the symptoms. For more information, visit www.who.int.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu nyingine ya Upeo wa TV47. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047. Endelea kutuma rafa na bila shaka nitakuwa nazisoma mida za baadaye. Tukizidi kusonga mbele na kuvuka katika kaunti ya Trans Nzoia, ni kwamba maambukizi zaidi yakizidi kuripotiwa nchini kufuatia kuzuka kwa maradhi ya COVID-19. Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia inazidi kukaza kamba katika kulemaza makali ya virusi hivyo kwa kunyunyizia kemikali ya kuua viini katika sehemu za umma ya kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza na mengi zaidi. Ni shughuli ya kunyunyiza kemikali ya kuua viini katika barabara mbalimbali za mji wa Kitale na sehemu za umma, shughuli inayokisiwa kulemaza msambao wa virusi vya corona kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Philip Bet ni afisa msimamizi wa mpango huo. Tunafanya kazi ya disinfection katika mji wetu wa Kitale, na sio Kitale peke yake. Wakati huu tunafanya hapa, tunafanya pia na Kiminini Urban Center, kwa kuwa tunaona hizo ni miji ambazo ziko na watu wengi, na kusudi na lengo ya kufanya hii kazi ya disinfection ni kwa sababu ya kuweza kukabili janga hili la coronavirus. Tumetumia madawa ambazo zinaweza kukimu tisho la coronavirus ikiwa zile viini vimeweza kuwa pengine imefika katika sakafu za mji wetu. Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikiendesha shughuli ya unyunyuzi dawa ya kuua viini katika sehemu za umma. Wakazi wa mji wa Kitale wamehimizwa kuwa mstari wa mbele kutekeleza maagizo hitajika ili kwa pamoja kudhibiti virusi vya corona vinavyosambaa kwa kasi. Wananchi wetu wa Trans Nzoia County, hasa wale wako mijini, unapofika pahali popote kuna shughuli, nawa mikono kama unataka kuingia kwa taasisi yoyote ya biashara ama mahali ambapo unataka kufanyiwa shughuli. Nawa mikono yako kwa sabuni na maji ama ile dawa ambayo iko pale kwa angalau sekondi 20. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kwamba tunatarajia kila mtu ambaye yuko mji huu awe anatumia barakoa ama ile tunaita face mask ili kuweza kuzuia uwezekano ya viini kukufikia ikiwa wewe hauna chochote. Kando na maduka ya jumla, stendi za magari ya umma, vituo vya huduma wa bodaboda navyo havijaachwa nyuma kwenye shughuli nzima ya unyunyuzi dawa. Hizi hapa kauli za wahudumu wa teksi mjini Kitale. Saidia kwa sababu tunapingana na hili changa la corona, na kwa kiwango kikubwa tunaona kwamba inaweza kuwa uendekao kuna mtu amekusa mahali ambapo labda pameathirika. Tutaona kwamba itakuwa inatupa matumainio fulani. Tungelipenda pia hiyo kazi watuletee maji ya kunawa, kwa sababu hapa hivi hatuna maji ya kunawa, hatuna sabuni, hatuna mask, na kuna vile wale watu ambao kwa kaunti zingine tunaona kuna magavana nazo wanagawa mask, wanaleta maji ya kunawa, wanajaribu kubambana na ile hali ya corona ili wananchi wa Trans Nzoia ama wananchi wao wasipate kuleta mahafa ama kuambukizana. So far tungelipenda kama governor ametusaidia kunyunyiza maji, atusaidie pia kutuletea mask. Shughuli hiyo inatarajiwa kuendelea katika soko la Milinani, Cherangani, Endebess, Kwanza na sehemu zote za umma Trans Nzoia. Boniface Barasa, kaunti ya Trans Nzoia. Na tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba biashara zinapozidi kudorora kwa sababu ya virusi vya corona, vijana wengi nchini wanashindwa kumudu mahitaji yao ya siku, hivyo basi kuhatarisha kuishi maisha ya hatari siku zao za usoni, kwani hawana cha kuwekeza, kwani kidogo wanachopata wanakimaliza kwa siku. Wikliksiko na taarifa hiyo kwa kina. Ipo haja ya vijana kuhamasishwa kuhusu masomo yanayofungamana na matumizi ya pesa ili kuwa imara kifedha. Nyakati ngumu kama sasa, wakati ambapo biashara zinatikiswa na hali ngumu ya uchumi. Mwenyekiti wa Gusii Youth Bunge Sako anasema kuwa kwa sababu vijana wengi nchini hufanya kazi za hela leo, kesho majaliwa, wakati ni sasa kwa vijana kumakinika kifedha na kujifunza kuwekeza. I'm urging the young people to take opportunity and make sure that they are investing in business. They come for loans. We support them financially. We do them some financial literacy program such that we do capacity building in terms of business, how to start a business, how to invest their money, and how to extend the credit facilities to them. It takes an organization, commitment, and the diligence to serve them without any incident. So far we have not had an incident, and as we continue, we continue opening accounts for our customers, and I know our customers love Equity Bank. We'll continue supporting where we can, and we request that we all support the bank
wherever we come for your services. La vijana mitaani wanasema kuwa ni vigumu kwani kazi zao dogo mno kiasi cha kwamba mihela wanazozipata huwa hazitoshi kuamudu kwa siku. Kuwekeza kuwezekane vipi? Chumi ilianza kusoreka, ilianza kupotea kitambo. Sasa mpaka saa hii huwezi pata pesa ati umewekesha mahali ati unaweza enda utoe na ununue cha. Saa hii unaweza uza kitu moja ni kununua chakula na hiyo maneno inaisha. Tena ukuje kesho utafute. Hii kazi yenye tunafanya bodaboda wengi wetu pikipiki ni sawa wenyewe. Sasa kupata hata pesa ya kulipa mwenyewe inakaa ni shida. Unapata unatengeneza 300 mafuta ndio imeisha. Ukiweka mafuta mfua ndio. Sasa utapata labda jioni umetengeneza kitu 100. Sasa 100 unapiga hesabu unalipa ama unakula kwanza. Samani nilikuwa natengeneza shilingi karibu 1000 na kitu, lakini saa hizi tu shilingi 300, 200 huwa ndio unatengeneza. Mafuta unaweka unaenda na shilingi 100 kwa nyumba. Wengi wakiwa ni wazazi wanasema kuwa ipo janga mbele yao kwani hawajui jinsi watakavyowapeleka wanao shuleni endapo Wizara ya Elimu itatangaza kufunguliwa kwa mashule. Uchumi imezoroteka sana. Kwa kweli mimi biashara yangu hata kukula kwa nyumba ni kazi. Watoto ndio mimi wezo wangu kama mtoto wangu wa kwanza ni form 4. Sasa hata ako nyumbani. Sasa hata pesa ya shule vile hata kifunguliwa saizi kwa kweli sina pesa. Na biashara yangu vile mmeona tu hivi hata ni ndoo, hii ni kazi lakini sasa hakuna pesa na loan ndio hiyo inanifuata. Ni changamoto sio tu kwa watu binafsi mbali pia mashirika ya kuwekeza na kutoa mikopo kama vile benki na mashirika mengine yamelazimika kubadilisha kanuni zao ili kuhakikisha kuwa wanadumisha uhusiano mwema na wateja wao katika sekta ya kukopa na kuhifadhi fedha zao kwa sababu ya siku za usoni. We'll deal with the customers as they come, but in guidance with our management. But we are listening to our customers in terms of advising them on how to manage their loans. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko. Na asante sana mwanahabari wetu kwa taarifa hiyo. Bila shaka ndivyo hali ya mambo ilivyo katika maeneo tofauti tofauti humu nchini na sijui mchango wako ni upi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tukitoka hapo kwa sasa tunavuka viwanjani ambapo timu ya Rhinos kutoka Uasin Gishu ambayo ni wachezaji 12 wenye kimo kifupi kutoka Uasin Gishu wanaendelea na mazoezi yao mjini Eldoret kama ilivyoratibiwa kwa awamu ili kuheshimu sheria zilizowekwa na serikali kudhibiti maambukizi ya corona. Timu hiyo ilitarajiwa kushiriki katika michuano ya ligi ya Uarabuni mwezi uliopita nchini Egypt kabla ya mashindano hayo kuahirishwa kwa sababu ya janga la corona. Sasa kwa hii timu yetu huwa tuko wengi lakini huwa tunakuja kwa interns. Kama leo sasa tuko hapa na wengine watakuja kesho kufanya mazoezi kwa sababu ile maneno ya kukeep social distance hatungeweza sana kutangamana kwa sababu vile mnajua vile tumefundishwa na serikali yetu haziwezi kuwa wote kwa kiwanja. Kwa challenging wakati tumekuwa na ugonjwa wa COVID, tujakuwa kwa mazoezi vizuri. Tunakuja mazoezi maybe watu 3, saa zingine tunakuja 2 na bado tunaendelea vizuri kujikeep fit. Mazoezi hayo makali yametekelezwa na wachezaji hao 12 lakini kwa awamu ya wachezaji 6 kwa kila kundi kwa maandalizi ya michuano ya Afrika Mashariki nchini Uganda mwezi Agosti. Mwezi wa 4 hii ilipita ilikuwa tulikuwa tumealikwa kwenda Egypt lakini kwa vile mnavyojua hii maneno ya corona ilikuwa haikuwezekana tucheze hiyo kwenda Egypt. So tunaombea nchi yetu kwamba pia tulikuwa tumealikwa mwezi wa 8 kwenda August kwenda Kampala kwenda kucheza na hiyo timu ya East Africa. Mimi ni mchezaji kwa hii timu ya short stature. Apart from kucheza huwa nafanya mazoezi huwa nafanya flips ni kufanya mwili yangu ikuwe fit. Licha ya hayo wameelezea changamoto wanazokumbana nazo, mojawapo ikiwa wafadhili angalau wapate marupurupu kwa wachezaji. So kama manager tuko na challenges zenye tunapitianga. Players wote wanatoka outskirts ya Uasin Gishu County. So wakati tunakuja training lazima kukuwe na funds kidogo, lazima tu assist na transport, lunch, maji. So inakuanga gumu lakini
Tunaomba tu mwenye atasikia sauti yetu. Ni majukumu letu tuwe katika ile orodha ama ile kiwango cha kushindana katika kiwango cha juu. Kile ambacho kinasisitizwa na wachezaji hawa wa timu ya Rhinos ni kwamba kila mmoja anafaa kuendeleza mazoezi ili asalie katika hali ambayo alikuwemo hapo awali kabla ya ugonjwa wa COVID-19. Calvin Chitwa, TV47, County of Uasin Gishu. Tukivuka hadi kimataifa ni kwamba kwenye taifa la Ghana baba mmoja kwa sasa analazimika kusalia na kuwalinda wanawe nyumbani kila wakati mama yao anapokwenda kazini. Mzee huyu ni mpiga picha lakini kwa sasa hana kazi. Mkewe ni daktari. Hofu yao kubwa ni kwa mama kuwaambukiza wanawe virusi vya korona. Watoto katika familia hiyo wamesalia kupitia hali ngumu na kuzoea mazingira ya kukaa nyumbani kila siku. Kwa zaidi ya mwezi mmoja, Chanel mwenye umri wa miaka 6 na dadake Chantel mwenye umri wa miaka 9 wamelazimika kusalia nyumbani kwao mjini Accra tangu serikali ya taifa la Ghana kutangaza kufunga shule, makanisa na vyuo vikuu mnamo mwezi wa Machi katika juhudi za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Utawapata wawili hao na familia yao kwenye wilaya Oldweja mjini Accra. Kusalia nyumbani na wazazi wao pamoja na dada yao mchanga wakati mwingine hawapendezi, kwani wana mazoea ya mazingira tofauti shuleni. Kwa upande wake Chantel anapitia hali ngumu, kwani hawezi kuenda popote kutokana na amri ya kusalia nyumbani. Baba yao Samuel Larea ni mpiga picha na mara nyingi hufanya kazi kwenye hafla za harusi au kutengeneza makala maalum, lakini tangu serikali ilipopiga marufuku ya kutoka nje kwenye miji ya Accra na Kumasi alikuwa akifanya kazi. Kwa sasa Samuel ana jukumu la kuwalinda wanawe kila wakati mama yao anapokwenda kazini, huku akihakikisha wanafuatilia madarasa yao kwenye runinga na pia kuwasaidia kusoma. Mama yao kwa jina Abigail ni mkuu wa idara ya wagonjwa wanaotibiwa na kuondoka hospitalini, na kwa muda wote huu amekuwa akienda kazini, hofu yake kubwa ikiwa ni kuacha wanawe nyumbani. Na kama kila mama, Abigail anasema hukwazika sana, kwani hawezi kuwakumbatia wanawe kila anaporejea kutoka kazini, na mara nyingi yeye hulazimika kuwaweka kando na ili apate kuoga na kubadilisha nguo alizokuwa nazo kazini. Me going to work and coming home to take care of them it's a very dangerous thing for the family. So sometimes when I come home, I have to hide and go to the bathroom to take a shower or bath thoroughly with soap and water before I come in contact with them, so that I might not affect them. Kunawa mikono ni kati ya vigezo muhimu baada ya wazazi wao kuweka masaa kunawa mikono kila siku. Chantel yuko katika darasa la 4 na Chanel yuko katika darasa la 1, na wote wawili walitarajiwa kufanya mtihani wao wa mwisho wa muhula kabla ya sherehe za Pasaka. Kwa sasa wanatamani sana kurejea shuleni na kujumuika na marafiki wao. Hadi kufikia sasa, serikali ya taifa hilo haijatangaza ni lini wanafunzi watarejea shuleni. Duniani zaidi ya mataifa 190 yamelazimika kusimamisha shughuli za masomo, huku jumla ya takriban wanafunzi bilioni 1.5 wakilazimika kusalia nyumbani, kukosa muda wa kucheza na pia muda wao na walimu. Wanasaikolojia wameeleza masikitiko yao kuhusu msongo wa mawazo unaowaathiri watoto wakati huu wa janga, kikumbukwa watoto wana mazoea ya kuogopa adui asiyeonekana. Wanasaikolojia pia wameeleza mazingira wanaolelewa watoto huwaathiri kiakili na pia katika maisha yao ya baadaye. Lexi Kimani, TV47. Bila shaka mtazamaji, dunia inastahili kumwomba Mwenyezi Mungu na kila mmoja anastahili kumwomba Mwenyezi Mungu ili janga hili la corona liweze kukamilika, kwa sababu maeneo tofauti na taifa nzima imeathirika, ikiwemo sekta mbalimbali ambazo zimeathirika kutokana na virusi vya corona. Lakini kabla sijaondoka hapa studioni, nitakuwa nimefanya dhihaka iwapo nitaondoka bila kusoma zile arafa ambazo zimeingia hapa, ila naona ni mingi tu ambazo zinaendelea kumiminika hapa. Kwanza kabisa, Mungu asaidie wanao kukesha kwa baridi. Mungu alete ufunuo kwa nchi ya Kenya. Evelyn Kisach kutoka katika kaunti ya Migori. TV47 tunawatazama vizuri sana. Naitwa Kaluma Malingi kutoka Ngutani pande ya Mwingi, na watch nikiwa Kitale Lesos. Niite Kenzo au dereva wa Ponda. Tunafuatilia taarifa ya habari za TV47 na familia yangu tunukiwa Trans Nzoia County ni Sharirono wa Kobos. TV47 tuko pamoja ndani ya TV47. Naitwa Kaluma Malingi kutoka Ngutani pande ya Mwingi. Ametuma arafa mara 3 hivi
alidhani kwamba labda huenda tukakosa kusoma. Lakini mtazamaji, asante sana kwa wale wote waliofanikisha Upeo wa TV47 kupikia hapo. Mimi sina la ziada. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, na ambaye amekuwa kitafsiri katika lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimo. Quail, Q-U-A-I-L, quail. Anorexia, A-N-O-R-E-X-I-A. T-A-R-A-N-T-U-L-A.